Dilwa anapunguza miongoni mwa ratiba zake ili kuungana nasi pia. Nikipungua jambo hili lina tija na lina maana kubwa kwa manufaa ya taifa. Na ama kuna hiyo maji hapo eh. Come on!
kuchapisha namna hiyo.
refa tembea. Thank you.
yani hajawasili afi, hajaingia kambi ya kutosha, tuende kujaribu. Afuwe Mungu, afuwe Mungu, vilema vivo, vitendo vivo. Ndugu zangu, wanataka majaji si wabunge. Dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, mimi naomba tuombeane dua afya itengemae, kwa sababu mwenye wa sita mwezi wa sita tarehe 24 tunafungua makaburi yaliyojifunga Eriki Katoka anakuja. Thank you.